Mheshimiwa Romano norete atongeria bange barekane na ndo achege siasa nabatigere gutonyithia siasa kiri atongeria baraba kulitira na inchinguge ngurukino mbite gutariria achiari mantuzegenye na kidhomo na gutariria nguge iria gavana mwangaza Athiru agita na mbere kulitira kana kameru kutigira maendeleo nija kukujirwa maturene ulita angwina dika encounte government of Meru the managing director wa parastato imoito wa Meru WASCO na araura kwe uwe tukuitao nunga wana wetu aiselese bisho kawira mwangaza uwe wano enziara uwe enzio na hii kontraktoro tiere ya kwe ya kutige mwe kenda uwe wano ambige kunyua na uwe wana utenye uwa skuru wa kero kwenye uwe skuru wa kenda ya baina uwe wano na kwe na mpango yu wano natugia mwangaza uwe yara kwe kero uwe tau kenda taungeto ekeote na yuko okura na angobeto ni mwere uteke tukengeja maana yu usaponti ya tongeria oskuru ee gavana na kwa kilite kilasi ya rono KCD na hito kwa alia kwe balabana ikumbwezwa kuma haki ote na uwe kweta jewa ikibuko kwe kana kakwele kwa ya lasia gavana na hata yukirie na hata sponsor na dhaika imeru skuru akaete full scholarship ya kuma form 1 mwaka form 4 so antumeto ni mwere kura kukadige na antumeto ni ya antumeto vende atongeria bakaruya atongeria wa matanaere mwishu wa mtabea mwensi ya mikuwa tu jani kebe kwa mchumbe gavana kawira mwangaza mwe gavana omeru video tu matongeria haba wale ni mpilo mtu wa elekteki ya wiki yawe kawira waka kirazi ya kani kiriye ya waka kiriye ya kutu wa elekteki ya kutu wa elekteki ya kawira mweshimu matongeria onge ee ya nabige kato elekteki mweshimu wa kawira kwa atene mpilo kiriye uwe na hawa ula kato elekteki ya so antumeto kiriye ya kawira kito rombe ya tongeria ba na mbele ya tongeria leto bawa atalele kanya karatu wei miyake yoba hei miyake zano mtu wafanya kazi yake babu imu mkamua hei tarakida esa zawa kwa mbo yungi kipenduwa liya manto ya rola RCS yetu wa krikacha isa zawa na RCS miyake ili hei kipenduwa liya kwa mbo mpura siyate uwa utongeli ya kwa shuwa wiko wakulika nina hiko yu wakata so ukelela mwishuwa letu urena RCS miyakele eita yukina makuibwa embele ture imbi ato didi leke miyake nyewe leke RCS imele kikwa kwele hako na hao lala mkimaji mwono wano wano na bangi wala hawa na mbwe ukeetela imu utoto embele tere na warona na hala mwoto kila siku ateke nase tulote na hala imu utoto na ngirikacha ato kutu ebe mbwe ato kutu ato kutu ato kutu ato kutu ato kutu kwa tobeto iko reke okazu imundo kwele otwela ngoro eto abayo eto ore eto eto kwela ile kento tuwe yo okazu na manyo to mingi ngoro eto eto aga moya dale mudi ala nini mwele o ngi akwele reke so tobeto tuwe siasa na imbe sio so kiande eto na nyuma kwa reke kwenene era to ya asubuye lo ndoko sa kontido na tobeto le kwele obeke kujenge kwa maana ya kidomo loko dole ya mwana kaya kilasi liyara kifuti ya mwana kubwide mwana uu kinoke ya kende inoke ya kwa kiwe ita akibaruwa mwana uu ungo kura akadoma kwa ya aku ita akibaruwa ya kila wita aku ita aroma kia kia kulema kukona zingi mwana ya kama alabatu so antubetu kukono angaleti kidomo kama mwana ya kwa angwa kwa ya support kukeme niya ni future generation yetu kukulia ni mtuwe yetu kukulia ni embelele yetu kukulia imeru yetu kukulia so antumetu yetu kwa kuna kiyadwa wangu wa Kenya tena tutumika pamoja ula kuikiyadwa ni kengibe tete lakini mwalimu and teacher kwenye congratulations you are doing a great job wena timu wewe ni mwalimu unafanya kazi mzuri sana na antumetu ni mwere uteke ndukike kia maana wako mutongeje na bangi ya songeje mutongeje mbele nuwa ibu enekezo wako batere
mwalimu mpya utenja ije revelation yeye yete eita miaka yeyete mbele hapo amulika la moto ana baa leba ka great people in this country tukaalika na tena ya mwalimu Uyongi moto mbele shukuru ya karole batere ana baambia boya makura boya ba nyamani so atubetu ni ata boya to support mwalimu shukuru to support ya tubetu kenda shukuru yetu yomo kura na yomba wita na mbele.